Karibu ndugu yetu mtazamaji katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Melekebo kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tutakuwa na ule mwendelezo wetu wa kipindi chetu cha engineering katika mada inayohusu applied heat. Applied heat leo itakuwa na chief engineer wetu, mkongwe mzee wetu Chief Engineer Sobo akiendeleza kufundisha refrigeration and air condition. Karibu sana mtazamaji upate madini na wale watu wanaosoma engineering, wanaosoma mambo ya baharia, wanaotaka kuingia katika fani ya baharia, basi nafasi pekee kujifunza masuala ya engineering kwa ujumla. Jina langu naitwa Maalim Chief Engineer Sobo. Leo tutaendeleza somo letu la applied heat, lakini tuko part 2 ambayo inaongelea refrigeration and air conditioning. Refrigeration and air conditioning ni muhimu sana melini, kwa sababu kama surveyor ndio mkaguzi wa ubora wa meli, akija machinery hii isipofanya kazi hata iruhusu meli kufanya kazi yake. Air conditioning na wafanyakazi wa meli walale mle ndani kwa raha mustare, kwa sababu meli yenyewe ni chuma. Chuma linapata joto sana tu. Kwa hiyo pasingekuwa na air conditioning maisha yangekuwa magumu. Maisha melini, wafanyakazi ndio ofisini mwao humo, ndio nyumbani mwao humo, ndio kila kitu chao wanafanya humo. Kwa maana hiyo mazingira yao ya kuishi yanatakiwa yaboreshwe ili wajisikie kama wako nyumbani. Air conditioning, refrigeration inasaidia vyakula ambavyo mabaharia, wafanyakazi wa meli ambao wanavihitaji vinatakiwa vikae melini kwa muda mrefu. Kwa hiyo bila refrigeration vyakula vingeoza na maisha yangekuwa magumu, kwa sababu meli itakapo inasafiri haina mahali pa kutua kusema naenda kununua kitu supermarket ya vipi, mpaka ifike bandari ambayo iko imelengwa destination. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia jinsi air conditioning na refrigeration inavyoweza kufanya kazi ili kufanikisha malengo haya melini. Hapa tunaenda kuangalia mchoro ambao unaainisha jinsi refrigeration inavyoweza kufanya kazi melini. Refrigeration ni kupoza mazingira au bidhaa ambazo unazitaka mpaka kwenye joto ambao unalihitaji na kulimaintain ikae hapo hapo, ili wewe unaitumia upate comfort, au chakula ambacho unakihifadhi kisije kikaharibika. Ndani ya mlolongo huu kuna vitu vimewekwa, unaita refrigeration system. System ni mpangilio wa mashine zile ili ziweze kutimiza lengo. Pana compressor. Hii compressor hii ni kama pampu, ili inaendesha gesi ambayo tunaiweka huko kwenye system, inaitwa refrigerant. Refrigerant ni maji tu au chemical ambayo unaichagua kiufundi, kiutaalamu ya kukidhi haja ya kazi ya refrigeration. Kitu muhimu ambacho tunakiangalia kwenye kuchagua refrigeration ni boiling point. Ni point ya kuevaporate kutoka liquid kwenda kwenye gesi. Hapa pana compressor inaenda na condenser inapita. Haya ni mabomba ambayo nimeachora kwa mtindo, mabomba inapita humo, inaingia kwenye kitu kinaitwa expansion valve. Expansion valve ni mtindo umewekwa, inakuwa kama mtu ameshika mpira wa kunyunyizia maua. Kwa hiyo ukibonyeza kule mbele, maji yatatoka kwa nguvu nyingi, lakini pressure itapungua. Kwa hiyo hapa tunatengeneza kitu ambacho kinapunguza pressure, ili itakapokwenda kwenye evaporator hapa ndio mahali ambapo vitu vyako, bidhaa inaitwa commodity, utaiweka huko ndani ili iweze kutunzwa. Hapa panatokea nini? Hapa refrigerant ina boil. Boil maana yake ni kuevaporate, kuchange kutoka kwenye liquid kwenda kwenye gas. Ili uweze kufanya hivyo, joto linatakiwa joto kutoka kwenye mazingira ambayo refrigerant iko pale. Na mazingira yetu hapa tutakuwa tumeweka bidhaa zetu au nyama au chochote ambacho tunataka tukihifadhi. Ikitoka hapa refrigerant imeshakuwa gesi,
inaingia kwenye compressor. Ndani ya kuevaporate, refrigerant inachukua joto. Ikichukua joto inakuwa na nguvu fulani inaitwa enthalpy. Kwa hiyo enthalpy ya kuingia humu inakuwa ndogo. Hapa kwenye compressor itaongeza enthalpy na yake nguvu katika ile molecule ili itoke huku. Ikitoka huku kwenye compressor itakuwa na enthalpy H2 ambayo kubwa inaingia kwenye condenser. Kwenye condenser hapa joto ambalo limechukuliwa kutoka kwenye commodity kwenye evaporator hapa linaenda kutolewa. Tunaita heat sink, kwa maana tunaitoa nje. Pana maji kwenye meli, kuna maji yanaingia, maji haya yanakuwa na joto na hii refrigerant inakuwa na high temperature. Kwa hiyo kuna heat exchange hapa. High temperature flow, heat will flow from high temperature to low temperature ambayo ndio cooling water. Kwa hiyo refrigerant ita change, itatoka kwenye vapor form kwenda kwenye liquid form, kwa sababu hapa sasa itakuwa inapoa, inarudi tena, system inaenda. Tukizima mtambo huu hapa, refrigerant ile yote itakuwa imekusanywa kwenye condenser. Kwa hiyo tutakapoanza kuiwasha, safari ya mzunguko wa refrigerant inaanzia kwenye condenser. Kwa condenser tunafungua, kuna mavalve tunafunga wakati tunaendelea. Ukifungua liquid ita flow, itaingia hapa, na ukiwasha compressor, na maana hapa patafyonzwa huku na kuna low temperature. Kwa hiyo liquid itateremka hapa nitaanza low pressure huku. Kwa hiyo refrigerant inapotoka hapa itakuwa na nguvu ndogo kuliko ya kutoka kwenye compressor. Kwa hiyo imepunguzwa nguvu kwa sababu joto limetolewa hapa. Ikiingia kwenye expansion valve inakuwa rahisi kuevaporate. Kwa hiyo mzunguko unaendelea, na hiyo inaitwa refrigeration cycle. Refrigeration cycle. Cycle ni mzunguko unaoenda ukajirudia. Kwa hiyo refrigerant yetu hapa itabadilika kwenye evaporator ikawa vapor, ikirudi kwenye condenser na kwa liquid. Safari inaendelea mpaka kwenye temperature ambayo sisi tunahitaji. Kwa hiyo mtindo ni mambo mengi hapa, kuna control, kuna system, kuna mambo mengi. Ikifika compressor itazimika lenyewe automatic, imewekwa timer, imewekwa sensors. Ikifika temperature fulani itazima, na itakapo kama temperature itaongezeka, basi itaanza tena mzunguko. Hivi ndio refrigeration inavyoweza kufaulu kuweka mazingira halisi. Hapa kwenye evaporator, hapa kinachofanyika ni kutengeneza baridi. Hapa ndio inaitwa cooling. This is the cooling. Baridi itakapokuwa molecule ina expand, inachukua joto la mazingira haya hapa, inapeleka kwenye condenser, na tunapo apply refrigeration kwenye air condition, kipande hiki kina baridi. Kwa hiyo ile baridi tunaitoa nje. Hapa tunaongelea neno linaitwa air conditioning. Air conditioning. Air conditioning manake tunaitengeneza hewa hapa ya baridi, tunaipeleka kwenye chumba ambacho sisi aidha tunalala aidha tunafanya kazi zetu. Kwenye chumba inaitwa chamber, room, tunaita room. Tunachofanya nini? Upepo huu hapa wa baridi tunaenda kupuliza, manake blow, tunaenda kublow kupitia tunnel. Watu tunaingiza hapa ndani ya tunnel. Ndani ya tunnel hewa hii hapa inaweza ikawa ina mavumbi, ina takataka. Kwa hiyo tunaweza kuisafisha hapa. Hapa tunaweka cleaner, air cleaner. Hii ni air cleaner kwa ajili ya kusafisha takataka ambazo zitaingia hapa, au bakteria au nini. Ikisha toka hapa inaingia mahali ambapo sasa tunaenda kufanyia air conditioning. Air conditioning maana yake nini?
hewa tunaoivuta ina unyevu ule ndio inafanya hewa iwe bora au iwe mbaya. Kama unyevu ule utazidi, kwa maana hewa inatoka kwenye baridi, basi hawa watu ambao tunaitumia huko, hawa ndio makastoma wenyewe hawa, wanaweza wakapata pneumonia, magonjwa ya kupumua, kwa sababu hewa inakuwa chafu. Kwa hiyo hapa tunafanya, kama hewa hii hapa itakuwa ya joto sana, basi atakayetumia hewa, kwa maana kuvuta, panakuwa na baruzo kwenye koo. Kwa hiyo sisi tunapoangalia, kama hewa itakuwa ipo ya joto sana, tunaenda kuifungulia, tunafungulia mvuke spray, tunafungulia mvuke hapa, ili hewa itakuja naenda na mvuke, kwa maana yote itakuwa imepungua. Kama hewa hii hapa ina mvuke mwingi, basi hii hapa tutaizima. Kwa hiyo hewa itakuwa ina joto kadiri inavyotakiwa katika mwili wa binadamu, na hapa ndio air conditioning. Hapa control ni automatic, mashine ipo automatic. Tutapima kwamba hewa hii hapa inakwenda ina mvuke wa kutosha, naita vapor, water vapor enough. Itaachia kama inaenda mpaka temperature ambayo mtumiaji ndio operator anaitaka. Kwenye mashine hizi hapa kuna vinobu na regulate mwenye control, anataka temperature hapa, temperature hapa. Mashine hizi hapa zitafanya kazi automatic. Kwa wale ambao wanataka ufundi au wanafanya ufundi wao uko kwenye system hii hapa ambayo inaitwa refrigeration cycle. Hapa kuna vitu vingi ambao wanavisoma, au mashine hizi hapa zikiharibika wenyewe wanajua namna ya kufuatilia. Then kazi hapa melini, anayekuwa responsible ni engineer, anaitwa officer in charge. Officer in charge ndio kazi yake, yeye atakuwa anaiangalia asubuhi na jioni na kila wakati ku maintain condition. Hapa ndio mwisho wa part 2 ambayo inaitwa air condition and refrigeration. Kipindi kijacho tutaenda kuangalia heat is applied to marine machinery upande wa air compressor. Basi mpaka tutakapofika wakati huo, na washukuru. Asante. Ndugu mtazamaji, tumeona somo letu la leo linaitwa Refrigeration and Air Conditioning. Naamini kwamba ndugu mtazamaji, umefanya somo letu, umejifunza mambo mengi kutoka kwa mzee wetu Chief Engineer Sobo. Umejifunza vitu vingi sana kupitia kwa wale maengineer sasa wa mabaharia, ndio nafasi pekee ya kujifunza masuala ya engineering. Lakini kuna wale wanaotamani kuingia katika fani ya ubaharia, ndugu mtazamaji, nafasi pekee sasa kuangalia wapi uende, transportation ama engineering, ama ambao ni mzazi unataka kusomesha kijana wako, ndio wakati pekee wa kuangalia nini akakisome sasa hivi. Hatuna mengi, safiri salama na Melekebo tunasema usahau kubonyeza subscribe pamoja na alama kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Asante.